Hii kisanga ili happen Ijumaa tuliopita kule Butere. Kuna vijana wametoka Kampala wakitembelea familia yao hapo Isili, na walikuwa wanarudi huko Kampala. Safari yao ilianza hapo Nairobi. Wakati walifika kule Butere, gari ikapata ikitilafu, wakasimama hapa Butere. So wakapatana na watoto wakienda shule, wakajaribu kuwaongelesha hawa watoto. Watoto badala ya kuwajibu walitoroka. Muda kidogo waliona watu wa kijiji wote wakiwa wanaelekea kwao, na wakati walipatwa hakuna kitu waliulizwa. Walishukishwa kwa gari, wakaanza kupigwa, na gari ilitekelezwa moto ikachomeka, na wao waliumizwa vibaya sana. Kati ya hawa watu walikuwa 10, watatu waliaga dunia. Mmoja wao ni huyu msichana yetu, leo tunampeleka nyumba yake, tuko Langata kaburini bila mnayoona. Ni watoto wadogo sana, na ni watoto ambao walitoka kule Uganda Kampala, ambao walikuwa kwa hii process ya kwenda majuu.